Jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Iran, IRGC, limeimarisha nafasi yake miongoni mwa mataifa yenye nguvu katika miaka ya hivi karibuni. IRGC linasema wazi kwamba kambi za kijeshi za Marekani katika Mashariki ya Kati, kambi za kijeshi za Israeli mjini Tel Aviv na Haifa pia zinalengwa na makombora yao. Siku ya Jumatatu, walinzi wa mapinduzi wa Iran walirusha makombora 11 ya masafa marefu katika mji wa Erbil, mji mkuu wa jimbo la Kurdistan linalojitawala nchini Iraq. Utawala wa Kurdistan unasema raia wasiopungua 4 wameuliwa na wengine 6 kujeruhiwa katika mashambulizi hayo. Waziri mkuu wa jimbo la Kurdistan, Masroor Barzani, ameyataja mashambulizi hayo kuwa ni uhalifu dhidi ya Wakurdi. Shirika la habari la Fars lenye mafungano na IRGC lilidai kuwa mashambulizi hayo yaliharibu maeneo matatu yanayohusishwa na idara ya ujasusi ya Israeli, Mossad. Serikali ya Iraq ya Kurdistan imekanusha kuwepo kwa mawakala wa kigeni katika ardhi yake. Hata hivyo, Israeli haijasema lolote kuhusu swala hilo hali sasa. IRGC imemuua mfanyabiashara maarufu wa kikundi Peshrav Dzai katika shambulio lililofanyika kwenye makazi yake. Iran imeonyesha kuwa imefanikiwa katika mashambulizi ya kigaidi. Baada ya uvamizi wa Marekani nchini Iraq mwaka wa 2003, Dzai aliunda kampuni mbili, moja Falcon Group, pili Empire World. Shirika la habari la Reuters linasema kuwa Peshrav Dzai alikuwa karibu na familia ya waziri mkuu wa Kurdistan, Barzani. Makombora manne yalirushwa katika nyumba ya Peshrav Dzai. Kwa mjibu wa vyombo vya habari nchini humo, binti wa miezi 11 wa Dzai pia alifariki katika shambulio hilo. Kikundi cha Falcon kinafanya kazi katika sekta za usalama, ujenzi, mafuta na gesi. Nchini Iraq, kitengo cha usalama cha Falcon Group kimekuwa kikitoa msaada kwa wawakilishi wa Marekani na nchi kadhaa za Magharibi pamoja na makampuni tofauti. IRGC imejaribu kutuma ujumbe kupitia mashambulizi haya kwenda au kwamba huenda sio tu kulenga vituo vya raia lakini pia kambi za kijeshi karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Erbil. Kambi ya kijeshi ya muungano unaongozwa na Marekani iko kilomita chache kutoka uwanja wa ndege wa Erbil. Bado kuna wanajeshi 2500 wa Marekani nchini Iraq, baadhi ya wanajeshi hao wakiwa katika eneo la Erbil. Vikosi hivyo vimekuwa sehemu ya muungano unaongozwa na Marekani dhidi ya kundi la Islamic State. Marekani inasema wanajeshi wake wako huko kusaidia watu wa eneo hilo ili kuizuia IS kufufuka. IS imekuwa ikishikilia msimamo wake katika eneo hili kwa muda mrefu. Hata hivyo, mashambulizi haya pia yanaonekana kama ishara ya nguvu katika nyanja ya ndani ya Iran na kama jibu kwa mashambulizi ya Israeli nchini Syria. Kamanda wa ngazi ya juu wa jeshi la IRGC aliuawa mwezi Disemba tarehe 25 katika viunga vya mji mkuu wa Syria, Damascus. Inaaminika kuwa kamanda wa Iran aliuliwa katika shambulio hilo la Israeli. Mnamo tarehe 15 Januari, IRGC ilifanya shambulio la kombora la masafa marefu katika eneo la Idlib kaskazini magharibi mwa Syria. Iran inasemekana kuwalenga IS na makundi mengine yenye msimamo mkali kwa mashambulizi hayo. Idlib ni nyumbani kwa takriban raia milioni 3 wa Syria walioachwa bila makazi. Aliunga mkono uasi wa mwaka 2011 dhidi ya rais wa Syria Bashar al-Assad. Iran inamuunga mkono Bashar al-Assad. Iran ni nchi yenye Waislamu wengi wa madhehebu ya Shia na Bashar al-Assad ni waziri mkuu wa madhehebu ya Sunni nchini Syria. Nchi za Magharibi
zilifanya kadri ya uwezo wao kumuondoa Bashar al-Assad madarakani, lakini kwa msaada wa Iran na Urusi, Assad bado yuko madarakani. Kundi la Kiislamu la Hayat Tahrir al-Sham lina uwezo mkubwa katika mkoa wa Idlib. Mbali na IS, Al-Qaeda pia ina ushawishi. Jeshi la IRGC limesema shambulio hilo la kumbora mjini Idlib lililenga kujibu shambulio la kujitoa muhanga Kaman kusini mwa Iran tarehe 3 Januari. Shambulio hilo la kujitoa muhanga lilitokea wakati umati mkubwa wa watu ulipokusanyika kutoa heshima kwa kamanda wa IRGC Kasim Soleimani mjini Kaman. Jeshi la IRGC limesema kuwa lilitumia makombora ya Castor Buster katika shambulio la Idlib ambayo yana uwezo wa kusafiri hadi kilomita 1440. IRGC imesema kuwa ilirusha makombora hayo kutoka Kazakhstan kusini mwa Iran. Hata hivyo, mashambulizi ya makombora yaliyofanywa na IRGC mjini Idlib yanaweza pia kufanywa kutoka mkoa wa Azerbaijan magharibi karibu na Idlib. Inaaminika kuwa mahali ambapo Iran ilirusha kombora hilo ni jaribio la kuonyesha ulimwengu kwamba imefika katika maeneo kadhaa ya Israeli. Baada ya Iraq na Syria, Iran pia imeshambulia maficho ya kundi la itikadi kali katika eneo la Balochistan nchini Pakistan kwa makombora na ndege zisizo na rubani. Pakistan imesema watoto wawili waliuliwa na watu watatu kujeruhiwa katika shambulio hilo. Pakistan imeliita shambulio hilo kuwa ni ukiukaji wa uhuru wake na kuonya juu ya madhara makubwa ambayo huenda yakatokea. Iran imewahi kuivamia na kuishambulia Pakistan kabla ya hapo. Pakistan imedai kuwa watoto wawili waliuliwa na watu watatu kujeruhiwa katika shambulio lililofanywa na nchi jirani ya Iran. Iran imesema imeshambulia maficho ya kundi la kigaidi la Jaish al-Adal. Madai hayo yalitolewa na shirika la habari linalohusishwa na jeshi la Iran. Lakini Pakistan ilikanusha madai hayo, ikiitaja kuwa ni kitendo kisicho halali na kusema matukio kama hayo yanaweza kusababisha matukio mabaya. Baada ya Iraq na Syria, Pakistan ni nchi ya tatu ambayo Iran imeshambulia katika siku chache zilizopita. Kundi ambalo Iran imelenga nchini Pakistan linaitwa Jaish al-Adal. Pakistan na Iran zimekuwa zikipambana na makundi ya waasi wenye silaha ikiwemo Jaish al-Adal kwa miongo kadhaa katika eneo hilo lenye watu wachache. Mpaka kati yao ambao una urefu wa kilomita 300, hizi ni sawa na maili 559, usalama wake kwa muda mrefu umekuwa wasiwasi mkubwa kwa serikali zote mbili. Tehran pia imelilaumu kundi hilo kwa mashambulizi karibu na mpaka mwezi uliopita. Zaidi ya maafisa 12 wa polisi wa Iran waliuliwa katika mashambulizi hayo. Wakati huo, waziri wa mambo ya ndani wa Iran Ahmad Vahidi alisema kuwa wapiganaji wenye msimamo mkali waliingia nchini humo kutoka Pakistan. Kulingana na idara ya Marekani ya mkurugenzi wa upelelezi wa taifa, Jaish al-Adal ni kundi la kigaidi la Sunni lenye nguvu zaidi na lenye ushawishi linalofanya kazi huko Sistan Baluchistan.